Tanzania, Honorable Tabia Maulidi Mwita, Excellence Ambassador of Tanzania here in Paris, UNESCO, ndugu Samuel Shelikudo, Mheshimiwa President General Assembly, Mr. Irazabala Malao, Mheshimiwa Pax Matoko, waheshimiwa mabalozi wenzangu, sisi nyinyi nyote kama mabalozi mko hapa, mabibi na mabwana, salamu. Ndugu waheshimiwa mabalozi wenzangu, nawasalimia kwa imani, maendeleo na lugha yetu ya Kiswahili kwa niaba ya waheshimiwa mabalozi wa Afrika Mashariki hapa UNESCO, na kwa niaba yangu ninayofurahi kwa kuweza kupata fursa hii siku hii kuidhinisha kwa mara ya kwanza siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 2022, yaani Kiswahili katika amani na maendeleo. Mesdames, Messieurs, permettez-moi d'abord de remercier Dieu Tout-Puissant qui a fait que cette journée nous trouve en bonne santé. Les remerciements sont ensuite adressés à toute personne qui a contribué à chaque étape du processus jusqu'à la proclamation de la journée mondiale de la langue Swahili pendant la 40e session de la Congrès général de l'UNESCO en novembre. En effet, mesdames, messieurs, l'union de la langue constitue un vecteur important de communication dans différents domaines. Elle est cet instrument essentiel pour la coopération, le dialogue interculturel et contribue au développement durable. Le Kiswahili est une langue qui est parlée aujourd'hui dans l'Afrique subsaharienne, au niveau de l'Union africaine, dans la communauté de l'Afrique de l'Est et dans la communauté de développement de l'Afrique australe. Elle est pour le moment parlée par plus de 200 millions de personnes. Dans la région de l'Afrique de l'Est, le Kiswahili a été et reste un instrument de communication, de dialogue entre les civilisations et celle de connexion entre les peuples. Il a toujours permis au pays de renforcer les relations sociales et interculturelles ainsi que le bon voisinage. Cette première célébration de la journée mondiale de la langue Swahili sur le thème Swahili pour la paix et le développement montre clairement le rôle que joue la langue dans le renforcement des climats de paix, de dialogue et de tolérance pour le développement durable. J'ose espérer que la célébration annuelle de cette journée contribuera à la promotion de l'utilisation de la langue Swahili comme une base pour la paix et le renforcement du multiculturalisme. Avant de prendre mon propos, j'aimerais réitérer encore ma gratitude à toute l'équipe de l'UNESCO qui ne cesse de faciliter l'accomplissement de nos différentes tâches au sein de notre chère organisation dans tous ces domaines de compétences, ainsi que le groupe africain UNESCO qui a toujours soutenu l'initiative. À toute l'équipe de l'organisation de cette journée riche en couleurs, spécialement à la délégation de la République de Tanzanie et de l'UNESCO qui a pris le devant dans l'organisation de cette journée, sous le leadership de son Excellence Ambassadeur Samuel Shelikudo, nous disons merci. Vive la coopération internationale, vive l'UNESCO, vive l'Afrique, vive la communauté de l'Afrique de l'Est, vive le Kiswahili. Je vous remercie. Asante sana. Kiswahili ni lugha yenye uwezo wa kuvuka mpaka. Kwa mfano, kuna makabila mengi nchini Tanzania yanatumia lugha nyingi. Hakuna anayejua jinsi Mungu alivyoibariki Tanzania kwa lugha moja ya Kiswahili. Lugha hii imeonyesha kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza kuja pamoja na lengo moja. Kiswahili kuzungumzwa nchini Burundi, kuzungumzwa nchini Kenya, Uganda, au hata nchini Rwanda.
hakukuwa uamuzi wa serikali zetu, ni mshirikiano mzuri kati ya raia na nchi zetu. Mahusiano ya kimataifa, utamaduni, utalii, muziki na burudani vimesafirisha Kiswahili kote ulimwenguni. Ni vizuri kuzungumza lugha moja kwa sababu tunaposhiriki mawazo tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa na maono sawa na kufanya kazi pamoja. Hii inatupa matumaini ya wakati ujao bora kwa watu wetu. Hivyo tuungane, tufanye kazi pamoja na sauti moja. Shukrani kwa Afrika wanaoendelea kudai Kiswahili kifanye kuwa lugha rasmi ya Afrika, na hongera kwa Watanzania wote. Asante sana, Mungu akubariki. Mabibi na mabwana, ni fahari, heshima na furaha leo kuongoza sherehe ya kwanza kabisa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Ni fahari kubwa kwamba lugha yetu asilia imetambulika ulimwengu mzima na UNESCO, na kwamba shirika lenyewe limetenga siku ya kusherehekea lugha ya Kiswahili. Kiswahili kilizaliwa pwani ya Afrika Mashariki, kinaendelea kupata malezi barani Afrika na hasa katika eneo la Afrika Mashariki. Mabibi na mabwana, naomba muungane nami katika kushukuru UNESCO pamoja na mataifa wanachama wa UNESCO kwa dhati kwa kutangaza siku hii ya kusherehekea lugha ya Kiswahili. Kiswahili ndio lugha pekee kutoka bara ya Afrika iliyopewa hadhi hii. Asanteni sana. Nitumie fursa hii kukaribisheni sana wageni wote waalikwa, hususan marais wastaafu, mabalozi wastaafu na viongozi wa chama na serikali. Tunakushukuruni na kukupongezeni sana kwa mchango wenu katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani. Tutakumbuka kwamba azimio la kuteuliwa Kiswahili kwa lugha rasmi ya kazi katika Umoja wa Afrika lilipitishwa katika mkutano uliofanyika huko Durban, Afrika Kusini tarehe 9 Julai mwaka 2002. Kwa namna pekee tunampongeza mzee Joakim sana, na pongezi hizi zimfikie popote alipo kwa hatua ya kuthubutu kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika kwa Kiswahili wakati akifunga mkutano alipomaliza muda wake wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Julai mwaka 2004, jambo ambalo lilizaa mbegu iliyoendelea kukisambaza Kiswahili kikanda na kimataifa. Aidha, ninalishukuru shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa kuitenga siku hii ya tarehe 7 Julai kila mwaka kwa siku ya Kiswahili duniani. Kwa hakika imeipa lugha yetu heshima na hadhi kubwa. Tanzania ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Tumekuwa kinara katika kukuza na kuendeleza lugha hiyo ndani na nje ya nchi. Ndugu wapenzi wa Kiswahili, kwa sasa serikali imejipanga vyema kuendeleza Kiswahili duniani kote. Baadhi ya mikakati yetu ni pamoja na kuziwezesha ofisi zetu za kibalozi zilizoko nje ya Tanzania kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kufundisha Kiswahili kwa wageni ambao walimu wake watakuwa ni vijana waliohitimu katika vyuo vyetu vikuu. Pia kuwajengea uwezo wa taaluma ya ukalimani, tafsiri, uhariri, ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, utangazaji na uandishi wa Kiswahili wa Tanzania ambao wanajihusisha na taaluma hizo kwa kuwapa mafunzo msasa na kuwapatia nyenzo zitakazowapatia mbinu za kutekeleza kazi hiyo kwa ufanisi. Vile vile serikali itatekeleza mkakati wa taifa wa kufanya Kiswahili kijiuze. Uzinduzi huu wa leo utaongeza nguvu kazi, miundombinu na bajeti kwa mabaraza na taasisi na vyuo vinavyofundisha Kiswahili ili viendelee kuandaa wataalamu zaidi watakaotumika duniani kote. Maadhimisho haya ni ya kwanza na ni matumaini yangu kwamba nchi na balozi zetu
zitaendelea kuadhimisha mwaka hadi mwaka. Ni faraja kwetu kuwa mataifa mengine, taasisi na vyuo vikuu duniani navyo vimeenzi maadhimisho haya. Mwisho, ninawatakia maadhimisho mema na safari njema kwa wenzetu walioungana nasi hapa ambao watasafiri kurejea katika nchi zao. Asanteni sana na kushukuruni kwa kunisikiliza. Wa UNESCO, Mheshimiwa Balozi Santiago Morao, Rais wa Mkutano Mkuu wa 41 wa UNESCO, viongozi wa ngazi ya juu kutoka serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Suleiman Diop, Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Senegal kwenye UNESCO na mwenyekiti wa kundi la Afrika kwenye UNESCO, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa kudumu katika UNESCO, Bwana Framini Matoko, mkurugenzi wa idara ya Afrika na ushirikiano wa kigeni, mwakilishi wa kamisheni ya Umoja wa Afrika, balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, Bwana Shelukindo, mabibi na mabwana, habari za jioni. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kutenga muda wenu kujumuika nasi kwenye maadhimisho ya kwanza ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Nimefurahishwa na mwamko mkubwa wengi wetu kushiriki katika maadhimisho haya. Nasema hongereni sana sana sana. Kipekee ninawashukuru nchi zote wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni la UNESCO kwa namna ambavyo umeunga mkono rasimu ya azimio lililowasilishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mkutano mkuu wa 41 wa UNESCO uliofanyika hapa jijini Paris mwezi Novemba 2021. Heshima hiyo kubwa tuliyopokea kutoka kwenu kupitisha kwa kauli moja azimio la siku ya lugha ya Kiswahili duniani kwenye mkutano huo imeendelea kudhihirisha namna ambavyo tunaimarisha ushirikiano hususan katika kutambua na kukuza tamaduni za nchi za Afrika. Kwa Tanzania tunaona kwamba hatua hii sio ya kujivunia kwa nchi yetu pekee, bali ni mwelekeo katika utekelezaji wa ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 ambayo pia inalenga kuitangaza Afrika kimataifa kwa kuwa ni mara ya kwanza lugha yenye asili ya bara la Afrika na inatambulika kimataifa. Tunashukuru sana. Hivyo kwa aina ya pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele katika kukuza lugha ya Kiswahili, lakini pia na kunituma kuja hapa Paris kumwakilisha katika maadhimisho haya. Lakini pia ninalishukuru shirika la UNESCO kwa kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kuitenga siku maalum ambayo ni leo tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa ya kusherehekea lugha ya Kiswahili duniani. Kwa Tanzania, tarehe 7 Julai inabeba maana kubwa, na kwa kuwa ni siku ambayo chama cha Tanganyika African National Union yaani TANU kilicholeta Tanganyika uhuru kilianzishwa, na lugha ya Kiswahili ilitumika kama lugha rasmi ya chama hicho wakati wa harakati za kupigania uhuru. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ambayo inasema Kiswahili kwa amani na ustawi. Kauli mbiu hii inaendana na uhalisia wa maisha yetu, ambapo mathalan kwa Tanzania lugha ya Kiswahili inaunganisha zaidi ya makabila 120, na ni dhahiri kuwa lugha hii imeendelea kuunganisha makabila mengi zaidi kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, lugha ya Kiswahili inazungumzwa na nchi nyingi za ukanda wa Afrika hata nje ya Afrika. Kwa sasa lugha ya Kiswahili pia inafundishwa kwa mataifa mengine katika ngazi ya elimu ya juu
na vyuo vikuu nje ya bara la Afrika. Na kwenye muktadha huu naomba kwa dhati kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Balozi Sherukindo kwa jitihada anazozichukua za kuendeleza darasa la Kiswahili kwa wageni hapa Paris, Ufaransa. Kadhalika, kwa kuzingatia kwamba lugha ya Kiswahili ina wazungumzaji zaidi ya milioni 250 duniani, ni dhahiri kwamba lugha hii ni nyenzo muhimu ya maelewano kwenye jamii zinazotuzunguka na pia kutumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa Tanzania, lugha ya Kiswahili sio tu inatumika kwa ajili ya mawasiliano ya kila siku, bali ni nyenzo muhimu ya kukuza ushirikiano kwenye jamii na hutumika katika daraja la kukuza maendeleo, kutangaza utamaduni na historia yetu. Na kwa muktadha huo, Tanzania tumetenga wiki nzima kwa ajili ya maadhimisho haya kitaifa yanayoambatana na kazi za sanaa, mijadala ya wanazuoni na kutambua mchango mkubwa wa lugha ya Kiswahili katika mapambano ya uhuru wa bara la Afrika, hususan kwa nchi za kusini mwa Afrika. Nchini Tanzania tumefanya jitihada mbalimbali za kukiwezesha Kiswahili kupiga hatua nyingi kitaifa na kimataifa kupitia vyombo vilivyoanzishwa kwa lengo mahususi la kusimamia na kuendeleza Kiswahili. Sambamba na hilo, kuna jitihada kubwa zinazoendelea katika kueneza Kiswahili kimataifa. Hivi karibuni nchi ya Uganda imeelekeza kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili kwenye shule za msingi na sekondari. Vile vile Tanzania imesaini makubaliano na nchi ya Afrika ya Kusini kufundisha lugha ya Kiswahili. Pamoja na jitihada hizo, bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusimamia na kuzingatia vyombo husika katika ukuzaji na uendelezaji wa Kiswahili, ikiwemo Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, TATAKI, TUKI na TAKILUKI, vyote hivyo vikiwa ni vyombo muhimu vya kukuza lugha ya Kiswahili kwa wageni kuja kujifunza katika nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, natambua wazi kwamba UNESCO ina jukumu kubwa la kuziongoza nchi wanachama katika utekelezaji wa maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Ninawashukuru kwa kuwa karibu nasi katika kuendelea kuchagiza maendeleo yetu katika sekta zote 5, hususan wakati huu ambapo shirika hilo linatoa kipaumbele katika kutimiza ajenda ya Afrika, yaani Priority Africa. Tuna imani pia kupitia azimio hili UNESCO inajivunia kuwa ajenda hii ya Afrika imeendelea kutekelezwa, na tunawapongeza sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nchini Tanzania maadhimisho haya yanaendana sambamba na uzinduzi wa mkakati wa upitaishaji wa Kiswahili. Ni matarajio yetu kuwa mkakati huu utawezesha kuongeza machapisho zaidi kwa lugha ya Kiswahili pamoja na kuwaona wataalamu wetu wa Kiswahili ili kuendelea kukidhi mahitaji ya dunia endelevu. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naomba niwashukuru sana wanadiaspora wa Tanzania kutoka nchi nyingine za Afrika na nje ya Afrika zinazozungumza Kiswahili kwa namna ambayo wameendelea kukuza lugha na utamaduni wetu nje ya nchi. Ninawapongeza kwa kuwa wazalendo kwa kuenzi asili ya mahali walipotoka ambapo ni United Republic of Tanzania, lakini tunawapongeza kwa kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili katika mataifa mengine, na tunawashukuru sana na tunasema kazi iendelee. Mwisho kabisa, naomba kuwatakia wote maadhimisho mema ya siku ya Kiswahili duniani kama kauli mbiu yetu inavyosema, Kiswahili kwa amani na ustawi. Asanteni kwa kunisikiliza. Happy Kiswahili International Day. Kuhusu lugha ya Kiswahili na jinsi ya kuiendeleza lugha ya Kiswahili barani Afrika na
So, as we all know, Kiswahili is the most spoken language in Africa, and recently the African Union has chosen Kiswahili as the official working language. So, Kiswahili needs to be developed in all aspects. The youth has a central part to play, as they are more familiar with technology, and no development can be achieved today without technology. This brings me to my subjects. Good solutions to the promotion of Kiswahili using technology and arts. So here we've got two key points, technology and arts. So nowadays we are in an increasingly digital world. This is transforming the world into a global village. So how can we use technology to promote Kiswahili? Let's see some of the solutions. Virtual groups, like virtual learning groups, can be a solution. For example, WhatsApp groups, Messenger groups, where people can learn Kiswahili together. Another solution is phone calls. We all have a phone, right? So, for example, someone in Tanzania willing to learn French can get into touch with someone in France who is willing to learn Kiswahili. There's also educational institutions like mine, Luga, which is a company that promotes African languages. And we have developed fast and simple learning programs based on virtual learning. Another solution is influencers. We are all aware that YouTube influencers, for example, are very popular. If these YouTube influencers that can speak Kiswahili would at least only say one word of Kiswahili in their videos, this would help Kiswahili to be promoted. My last point on the technology would be about the fundings. So if the fundings exist, it will be ideal to encourage the development of platforms and applications in the form of e-learning. In other words, I encourage donors and anyone who has an interest in Kiswahili to fund such projects, which I believe in the near future will be highly profitable projects. And let's not forget that youth is also able to develop this kind of platforms and applications. Let's now talk about arts. How can arts help to promote Kiswahili? Art can be a great way to promote a language because art travels and never dies. Moreover, words and art are linked. Let's talk about some of the arts that are more popular to the youth. Living arts, cinema, visual art, oratory art, literature, and media arts. So about the living arts, we all know some dancers and singers. For example, Diamond Platnumz from Tanzania. Most of the time, he will sing in Kiswahili. This helps to promote the language. In fact, even people who do not know any word of Kiswahili will try to learn these songs because they like Diamond. And cinema. It's the same thing as the dancers and singers. Actors can be very popular. So, let's just imagine a movie where this actor is speaking in Kiswahili. His fans will be willing to learn Kiswahili as well. Moving on to the oratory arts. So, we could, for example, organize public speaking competitions in Kiswahili on a specific project, on a specific subject, In France, for example, we have les concours d'éloquence, which are very popular. This could also be done through traditional orality. Indeed, African languages have an oral tradition, so the ideal would be to develop the Swahili language also through orally. For example, by organizing shows where lyricists and griots would come and tell tales and tell also stories about the Swahili civilization as well as the culture. My next
write more books in Kiswahili so that the young generation will be very interested as well in Kiswahili by reading them. And finally, media arts. We all know that the youth loves TV reality shows. If these TV reality shows will be done in Kiswahili, it will also encourage to promote Kiswahili. So, to conclude, I will conclude by saying that it is therefore necessary to encourage young people in arts, culture, and in the Kiswahili language. The youth has all potential to develop Kiswahili. They are the ones that are the most comfortable with technology, and they are interested in several arts that can positively impact the development of Kiswahili language. Asanteni sana.